kakataza sana mwenzio kumzulia kwa mambo ya sona. Karibu. Rudi mpaka ndani. Karibu. Rudi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mr. HK. Wa alaikum salam. Marhaba. Karibuni. Shukran. Karibuni sana. Sawa. Naona umetembelewa na ugeni mara moja. Karibuni. Bwana ndugu yangu, baada ya siku nyingi. Bwana salama, vipi kwako? Tunashukuru kabisa. Bwana sisi alhamdulillah. Naam. Nipata kiti kidogo huyu bwana. Karibu. Mama Salha. Njoo na kiti huko, naona kuna wageni wametutembelea. Fanya haraka mara moja. Karibuni sana. Karibuni. Karibuni, naona tumepata ugeni mara moja hapa. Karibu bwana. Shukrani sana. Ndio. Basi naona ghafla sana hii. Ni kweli kabisa. Na tukutarajia kupata ugeni wa sampuli yenu kabisa. Kweli. Kwa tungefahamiana ili tujue kilichowaleta sawa. Sahihi. Karibu sana. Ndugu yangu, kama unavyonifahamu kwa jina HK, nafahamu. Huyu hapa ni kijana wangu. Huyu ni kijana wangu. Nimemleta hapa nyumbani. Huyu kijana bwana, kuna jiko, sisi tunasemaga jiko. Kuna 1, 2, 3 nyumba fulani inabidi unipeleke. Nikaona so mbaya kwa sababu ni jambo la heri. Ndio. Sema ngoja niende kwa ndugu yangu pale. Najaribu kuona ile swala limekaaje. Na anayeoa ni huyu bwana. Ni huyu. Kwa mimi binafsi mtihani mkubwa, labda mama mtu wewe, labda unasemaje? Muuaji ndo kama unavyomwona. Sijajua, ila bwana, kwa mimi binafsi yangu tusizungushe sana. Kijana wako nimemwona, anaonekana, Waarabu wanasema alhali yote. Hali huwa inasema. Na sisi kidogo familia yetu kama mnavyofahamu, mtaani kote najulikana mimi ni imamu hapa msikitini. Ndio. Na nilitamani sana binti yangu aolewe na mtu ambaye kidogo mwenye heshima zake. Sawa. Kijana na imani, unanielewa na maanisha nini? Lakini kwa mimi binafsi hapana. Roho yangu haijaridhika kabisa kumpatia binti yangu kijana kama huyo. Nahitaji kidogo kijana alau awe hata ustazi kidogo, mtu ambaye anajiweza kidogo, na atamfundisha na tabia kama za kwake huyo. Jambo ambalo unasema ni sahihi ndugu yangu. Ni sahihi, lakini hawa ni vijana. Ndio. Hawa ni vijana na hatuwezi jua wametoka wapi mpaka anakuja kunifikishia mimi taarifa. Ndio. Na kwa hiyo ili swala nikaona ni vyema amelifikisha mapema. Kabla ya yote nikaona ngoja na mimi nikimbie kwa mzee mwenzangu ili tuweze kuona ili swala limekaaje. Yote na yote tutakwepa, lakini hatuwezi kujua ya mbeleni. Salha. Hebu njoo. Wangu tofauti na sisi. Hata usipate tabu ya kukaa sana. Nataka tu nikufahamisha kwamba kwa waji wamekuja hapa, huyu bwana anataka kukuoa. Sijajua labda huko nje mshai kuonana, wewe ushai kumuona huyo, lakini kwa mimi binafsi, na ili naweza kusema wazi kwa sababu wewe ni binti yangu na hakuna mtu wa kuamua zaidi yangu mimi. Kwa hili jambo sijaliafiki kabisa kwangu mimi. Kabisa. Salha, unamjua kijana? Mshai kuonana?
anataka kukuoa, umeridhia? Unasemaje wewe? Umeridhia kuolewa na huyu kijana? Hebu toka hapa. Toka. Hala. Bwana mkubwa. Naam. Mimi wewe na mimi tunaheshimiana. Sahihi kabisa. Na kama utakuwa na kijana mwingine tofauti na huyu mwenye maadili yake, basi niletee. Lakini kama ni huyu, sitaki kumuona. Okay. Sijui tumeelewana vizuri? Nakuelewa mzee wangu. Ya, kwa haya machache basi ningependa kuwashukuru pia kwa ujio wenu. Inshallah tutaonana tena kwa wakati mwingine. Okay. Ndio. Sawa sawa. Ya, karibuni sana. Na inshallah. Karibuni tena. Karibuni tena. Familia kama hizi bado zipo duniani. Mwanangu naona tuletea watu. Yaani baba, mtoto wote hawaeleweki. Nani baba, nani mtoto, basi vurugu tu. Mungu. Na unakubali tu wewe. Shenzi wewe.